Akanitoa huko na kwa clients tukaongea tuna negotiate baka how much. Kuingia kwa nyumba akabadilika akakuwa mnyama. Hapo nilijua kumbe friends zangu wetu wewe wamekuwa wakipotea. Ukienda huko miungu zikikubali sadaka yako unabebwa. Wengine tunawapata wameuliwa unyama. Ametolewa private parts, ametolewa matiti, ametolewa ulimi. Tunapata wametupwa kwa forest. Hata nishajipata Karura forest. Wewe mwenyewe. Yeah, ilibebwa na clients. Upolisi wangu bandia uliisha ile siku nilishika polisi wa ukweli. Wow. Imagine finding yourself in a room with a strange man who tells you that he wants to sacrifice you to his gods. What would you do? Now, this next story is of a lady who rose from the ashes, and she's here to share a testimony of resilience. I would tune in and watch to the very last end because this is a powerful story. Pastor Wateri Mangale. Yeah. Karibu sana. Asante sana. Yeah. Tunashukuru sana that you found time in your busy schedule kuja hapa leo na kutueleza story yako. Yeah. Able to introduce to our audience, unaitwa nani, unatoka wapi? Okay, kwa majina kama vile umesikia Ivona ameniita, naitwa Pastor Jane Mangale. Nimeolewa, na mimi ni mama, na mimi ni mchungaji. Yeah. Mangale, umetoka wapi? Umelelewa vipi? Life ilikuwa vipi pale utotoni? Okay, kama vile umesikia Jane Wateri Mangale, kama niliitwa Jane Wateri, sasa niliongezea ingine maana nilipata mchumba. Nilipata mume. Jane Wateri amezaliwa kijiji najiita Kiamaiko, Huruma. Nikazaliwa nikiwa mtoto wa 3 na mama yangu ambaye anaitwa Naomi. Mamangu ni mama alipenda Mungu sana. Ni vile wakutanga sometimes watoto wana disappoint wazazi, but mamangu alipenda Mungu sana. Mamangu ametulea katika njia very strict na mama alikuwa mhash. By the way, kama kuna mama alinipiga sana mimi, nisiseme hao wengine. Kwa sababu wengine wako kichwa ngumu. Ni mimi hapa. Nilipigwa na nakuheshimu sana mama kwa sababu hakika ungetaka nipotoke. But kwa sababu ilibidi nilitopotokanga utahivi ni pastor. Tusahau yaliyopita. Jane amezaliwa akiwa mtoto wa 3, Kariobangi Kiamaiko. Watu wengi wakisikia Kariobangi wanaogopa. Hata wasichana wengi wakikatiwa wasemangi Kariobangi, wanasemanga Huruma Flats. Maana Kariobangi Kiamaiko huko ndio kumetoka criminals wale wote. So watajangi hiyo jina jikozi inajulikana the whole world ya kwamba Kiamaiko ni place ya criminal, but bado there is a remnant in that place. Jane akazaliwa kalelewa Nairobi, but baadaye akiendelea kukua akapelekwa ushago. Kaka ushago na shosho yangu mpaka darasa la 5. Baadaye shosho yangu akasema mwenisumbua, unanisumbua, utaki kwenda shule, utaki kufanya kazi na kurejesha wapi kwa mama yako. Na kumbuka mpaka shosho yangu tulipanda gari vizuri kutoka Naivasha, walikuwa nakaa Naivasha mpaka huku Nairobi. So akaambia my mom, nimeleta huyu mtoto. Amenisumbua, so labda akikaa karibu na wewe atabadilika. Maana sometimes shule siendi. Yaani angalianga kuna vitu mbili nimerealize kwa maisha ya mwanadamu. Kuna watu wale wanakuanga so genius katika kusoma, na kuna wale I think it's like a calling. Wani the devil anatafutanga wakiwa tu wadogo, but the return anatafutanga tu like the story of Jesus wakati alizaliwa. Kulitafuta boy child auawe. So when you have the big destiny, the devil is after you. Kila mahali ukienda, mpaka marafiki wanakuinukia bure. Mahali unafanya kazi, kwa sababu kuna kitu ambacho cha dhamana umebeba ambacho ukielewi na wazazi pia wakielewi. Kukuja Nairobi nikaambia mamangu after nimetoka ushago. Kaambia mama nipeleke shule. Nakumbuka kanipeleka shule vizuri sana. Ilikuwa inajiita Mother of Charity. Ilikuwa ya missionaries. So silipi kitu. Napewa vitabu, napewa chakula. Nikasoma siku 3 mwezi. Sasa remember nimalizia class 5. Nikaambia my mom nasikia shule iniingi. Kama unatakaje? Nikamwambia nataka college. Kaniambia unataka college yani kushona nguo. Tena ndio mamangu ndio huyo. Wakalipa college. Tena nikasoma college, watu wakaanza kusema college ni kushona nguo ni college ya mafala. Nikasema tena kushona manguo, masuti hapana. Nikaachana tena na college ya kushona nguo. Nikarudi mtaa. So nikaanza kushikana na mabeshte. Mtaani. Mabeshte nimeshikana nao wanavuta glue. Mimi sikuijua kuvuta glue, sikuijua kuvuta bangi. Hata nikiwa ushagovi, hata kama nilikuwa kichwa ngumu, I was still a virgin. Sikuwa najua kukutana na mwanaume kimapenzi. Bado nilikuwa innocent katika area ya mapenzi.
But ile tu kichwa ngumu, unatumwa kwa duka, unakaa, unapoteza yani hiyo tu. But the moment mtu anaenda akikuwa kichwa ngumu, inazanga tu polepole, alafu unaenda ukigraduate. So nakumbuka siku moja marafiki zangu kaza kusema hii mambo yake alitoka ushagoni kafala, wanaanza sasa kunienjoy. Nakumbuka siku moja nikaanza kutafuta tu kampani yao, tunacheza blada, tunacheza nao kati, tukaanza kutoboana tu earrings. Nakumbuka hizo earrings zilitobolewa nikiwa kasichana kadogo sana. Tutoboana masikio, hiyo tu game. Nikasikia leo tunaenda matanga. Hizo siku najua kuna club, siku najua kunywa pombe, siku najua kitu yoyote. Tukaenda matanga. Matanga kuna yako 20 bob, una dance na mtu. Na nikaona iko fun. Juu ushagua kuna mambo kama hii. So baka nauliza, kuna mahali kuna matanga. Yaani baka tusikia kuna mtu amekufa mahali, tuende tukajibame na history ya kudansi na mtu. Tukaenda hivyo siku moja tukaniambia, so tukavute bangi. My first time kuvuta bangi, nilikuwa naona kama kuna milima, kulikuwa mchana. So watu walianza kunichekelea because nikakaa nimekuwa kichaa. Napanda milima na hakuna milima. So ikakuwa bangi imekuwa konko kwa maisha yangu. So nikaenda hivyo, kaniambia utazoea tu. Sikumbuka tuko hiki kijiji ya ghetto. Imejengwa nyumba za matope, yule mwenye alikuwa anaka nyumba kama bati, alikuwa tajiri. Zilikuwa za matope. So tuko hiyo kijiji. Na hii kijiji mnajuana kijiji mzima. Huyu ni mtoto wa nani, huyu ni mtoto wa nani, so mnajuana. Tukaanza kuambiwa wewe kuna group fulani wanatembea fulani na fulani na tabia zao sio mzuri. Mtu wazangi haraka ni polepole. Yeah. So tena tukatoka hapo. Unajua nimefundishwa kuvuta bangi. So navuta pafu 2, 3. Kila siku nafanya practice ya kuvuta bangi. Na hii time mom hajui. Mamangu hajui. Tukaenda hivyo siku moja nikapeleka mlango kubwa huko Mathare. Tukanunue glue. Hii inavutwa na street boys. Tukaenda tukanunua mlango. Tukaenda mguu ilikuwa ya 10 bob. 10 bob ilikuwa mingi sana. So kwa sababu mimi ile steam sikuwa nimezoea, nikakuja na glue yangu. Mamangu wako anafunga nyumba mara mingi. Alikuwa anafunga na msumari hapa juu. So ukikuja walikuwa jua kila saa mimi ndio usiku sako. So ndakuja tu nifungue hapo juu na niingie. So siku nikaingia, mamangu alikuwa ametoka job. Akasikia kahewa kamebadilika. Akakuja akaniambia, so nikamwambia sister yangu, wacha sana kaongea ile kustama. Wacha kunivutia blanket sana ongea na sasa tutoa wagavu naongeanga. Wacha kunivutia blanket. Mama ngo shima, ndio sauti. Sikoni ya mtu amevuta gam. Na mama alikuja akapata nimevuta glue. Alichukua tu ile glue na kijiko, akanipaka macho, akanipaka masikio. By then nilikaa bila kumia hizi eyebrows zangu zilikaa. Mamangu alipaka at least. Hiyo ndio punishment. Na ni uchungu kabla bambue hizo vitu mpaka mafuta ya taa nikachomeka. Hapo nilikuwa mshongo wa kuvuta glue. So tukaendelea hivyo, tukigraduate. Tunaenda matanga. Siku moja tukaambiana kuna reggae mahali fulani Isili. Tukaendanga Isili. Tukaingia kwa reggae. Hiyo siku ikakuwa ni bahati yetu mbaya. Maskari wa Pangani police station wakasema kunaonekana kuna underage wanaingia kwa bar. Na wanafaa kwenda kushikwa haraka sana. Hiyo siku maskari wakuja kufanya msako, ndio siku yangu yenye nimeingia kwa hiyo club. Ndio the first time. Sisi yao tukaingizwa kwa gari za askari mpaka Pangani police station. Najaribu kuambia askari kwa nimeenda kununua mboga, nyanya, nikilia nimetoka kuonyesha mali mboga ziko. Tulia. So tulienda Pangani police station, kesho yake tukapelekwa kotini. So tulikuwa timu ya watu 14. Nikamwambia wa 7 waseme wakisomewa kesi kotini, waseme ndio yuwaona. Na mimi juni nilikujanga sana nikakuambaka mimi ndio mafia wa hao wengine. Mimi nikuambia leo tunaenda wapi, tutafanya nini, tukiiba kiatu ya mtu kwa mlango tuuze. Nikakuwa sana nimekuwa mimi ndio mafia wao. So siku moja sasa tumeenda hiyo Isili. Tumepelekwa kotini. So nikamwambia hao timu yangu wa 7 mkatae, wa 7 tukubali. So nilikuwa ile timu ya kukusema mlipatikana jana usiku mkiwa na nia kupiga umalaya. Akasema Yesu waona. Mimi sisi tukafungwa watu wa 7 month, wale wengine wakafungwa 14 days wakaachiliwa. Kumbuka nilienda prison Lang'ata nikachange jina yangu. So sikujiita my real name. So mamangu akakuja kukaambia na wale wenye walitoka, hata fulani yako Lang'ata prison. Mamangu akakuja. Nikafurahi kuona mama yangu sana. So mamangu hakuja nimeandikishaje jina. Niliona tu mamangu nikiwa nakatakatia. Juu aliambiwa kuja tuende kwa idara zenye wanafanyia kazi
uone kama utamuona. So wakati niliona mamangu ndio huyu, so nilihave kupiga magoti, inaitwa kukaba. Kaambia madam, alikuwa anaitwa Madam Jane wa Lang'ata prison. Kaambia huyu ni mamangu, nilidanganya na jina, so nikubalisha tu tukaongea na yeye. So mmoja ananiambia kumbe hata ulichange jina. Nikamwambia kwa siku ataka ujue mahali niko. So nikasikia akaniambia tuingie, nikaambia simama hapo nipelekwe ndani ndio tuweze kuongeleshana. Mamangu Kenya aliuliza, alisema madam mkubwa wako wapi? Akaulizwa madam mkubwa wa nini? Akasema nataka uongezewe kifungo. I was like nilimuuliza na Kikuyu, guy mami, unajua huku ni hell. Kwa sababu zinaingia prison, mnavaa kunguru nyinyi wote. Mnatoa nguo nyinyi wote uchi, mnapigwa search na maaskari. Yaani ni kitu yenye na maisha yangu. Kwangu ilikuwa kama niko hell. Mama wazee wako 60, uko miaka 18. By the way sikuwa nimefisha hata 18 years. Ilikuwa around 16, 17. Hata sikuwa na hata tukulizwa kitambulisho. Wengi wako na kitambulisho na tukafungwa. So Mungu akaniambia nimekuletea sabuni, nitakuja kukutoa kesho. Akacha ameniandikia maziwa kwa welfare. Mungu akaenda home. Niko na siku imeisha ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaambiwa na madam, mama yako hakuji kukutoa. So sukuma kifungo. Mwezi mmoja ni kama mwaka. Nikamaliza kifungo yangu Lang'ata, nikakuja home. Ulimaliza all the mwezi mzima, ilikuwa fine ya 3000. Mamangu anasema kuliko atoa 3000, heri tu nibe sabuni niendelee kusukuma namba. Kwa sababu at least siku hizi analala, anapumzika. Akisikia lazima angetoka nje. Usiku mtoto wangu anapigwa. Usiku watoto wangu wanapigana. So alishi na ile kale kafia. Mimi nimemaliza mwezi Lang'ata, nimekuja home. So nimekuwa mtoto mzuri. Mpaka mamangu akiniita naitika yes madam, ni sana nimereform. Sitaki mambo mingi. Mabesta wangu napita hapa anasema watu walienda prison wakakuwa mafala, sitoki. Lakini wiki moja mbili nikaona hakuna jazali shakuwa mjanja. Nimeingia prison. Nini nyingine nagojea kwa hii dunia? Mimi huyo nikaanza kutoka. Tukachukuana. Sasa tukuchukuana kidogo. Hiyo siku tulitoka kwa nyumba, tukaambiana hata leo kuna bash. Kwambia bash ya nani? Sijui ni ya mtu fulani fulani. Sio nani kwa hiyo bash. Watu walikuwa wanakunywa hiyo pombe ya kiutamaduni inaitwa Moratina. So tukakuja hiyo pombe ya Moratina. Katikati ya hiyo bash watu wakaanza kukatiana. Tukakatiana hapo, tukaingia box. Ilikuwa ya maisha ya ghetto, unakatiwa na hakuna simu. Ilikuwa on 96. Hakukuwa na simu. Unge afford hata simu. Kuna nyolikuwa na buy but ilikuwa very expensive. So unge afford simu hizo siku. So nikuandikiana kaleta, tutakutana mahali fulani, saa fulani, tukutane hapo kadate. Sawa ni kadate. Kadate, ujambia mama umeenda wapi? Ulitumwa mboga ukaenda ukiendaga. Watoto wako kula ugali, tutaki kujua alikula aje. Ukaenda na nikuenda na the first time, remember I'm still a virgin. Sikuwa nimekutana na mwanaume kimapenzi. The first time I meet this guy, ala tu kufikiria story ya nini ama nini, tulihave kupata tumekuwa na uhusiano, tumependana, sasa nimekuwa nimeolewa. Kidogo nikapata mimba. Ala sikujua I'm pregnant. Nikakaa, tumbo yangu inaanza kufura, sijaipata mimba, sijui kunaenda aje. Nikajipata watu wananiambia uko na mimba. Naambia mimba ni nini? Ananiambia enda ukapima. Sikasema hapana. Mimi siwezi kuwa na mimba. Mimba ni ya watu wazima. Imagine nikasikia kitu kwa tumbo yangu ina move. Alafu nikaogopa kwenda kwa my mom sana because niliasi, nimekataa kurudi, nilitumwa mboga, kamwacha tu niolewe kwa huyu jamaa because amekubali kunioa, wacha niolewe. Mimi kupelekwa hosi ati napelekwa hosi kuangaliwa, napatikana kwa mimba karibu 6 months. Sasa nilikuwa nimekubai nguo za mtoto, nini, ikabidi sasa nataka kuangalia hii ndoa umeolewa, sasa wewe ni bibi. Tukakaa na huyu jamaa, kalea mtoto akagrow. Huyu mjamaa mwenye alinimari, babake alikuwa amefungua job ya kuuza mchanga. So alikuwa ameajiriwa babake kama driver. Babake sio kulienda aje kauza hizo lori zote. The guy akatafuta job kwa matatu kuwa kama driver. Zilikuwa za kwetu ambazo ni 46. Mjamaa wangu wakati alitafuta job, ule mama alimwandika job, huyo mdosi wanaitanga sugar mami. Akafall in love na huyu mjamaa. Kufall in love na huyu mjamaa, mimi niko tu home. Hazana ananiambia tumeenda job na bosi wangu, tumeenda wapi? Alafu hiyo job tulienda mbali, bado niko fala. Hata sielewi ati kuna vile bwana anaweza enda lala nje akona mwanamke mwingine. I was very innocent. So the guy anaenda na anakaa siku wiki, anatuachia pesa chakula, ananiambia ukitaka mirau, ukitaka pombe ndakubaia, wewe kunywanga tu Kenya unataka. Kama ni bangi ziko hapo, pombe iko hapo 6 pack na anaenda. So unajua mzee ako job. Chakula ziko hapo, nyumba imelipwa. Mimi am okay.
Tukakaa hivyo ndio watu wakaanza kuniambia, unashuku kwa kitu inaendelea kwa hazi yako yenye tunaona ujui. Kaambia kama nini? Akaniambia hazi yako akahusiana na mama mwingine mwenye amemwajiri job. Mpaka kwa hiyo kiti ya driver hawakaangi na mtu mwingine. Ni huyo mjamaa mwenye alikuwa buda mtoi na this guy na huyu mama. Yuko hapo kwa driver, kuna mtu mwingine anaingia. Kasema tena kufanya investigation. Kana mali hiyo gari na kuangalia geukia. Siku moja nikakuta huyo kijana na huyo mama. Akanilenga live. Jamaa anakuona na akaniona mimi na niko na katoto, nimebeba katoto hivi, akaniangalia hivi, hata hakuniongelesha because alitense this mama asijue kumbe ako na family, ni family man. My friends wakaniita wakaniambia this guy ako na huyu mama wako karibu miezi karibu 6. I was like karibu nishikwe na kichaa. So after that nikaambia my mom, kaniambia you're still mama, ni mama, you're still beautiful. Hata usikosa kurudi nyumbani kwa sababu kuna mtoto. I still love you, wewe bado ni mtoto wangu. Niko na nimedisappoint, nikataa kusoma. Niko na mtoto. Sasa mama usimletee stress. So nikaanza kutafuta mashauri mtaani. Kapata friend yangu wa kwanza, wa pili, wa tatu, karibu friend wa tano alikuwa anaitwa Joyce, but she's late now, alikufanga. Rest in peace. Nikamwambia mimi hazi yangu aliniacha, niko na mtoi, sitaki kurudi kwa mama yangu. Akaniambia fanya hivi, tutakupeleka Malumu ufanya job. Nikamwambia at least. Nikamwambia ina mtoi bado alikuwa ananyonya. Akaniambia fanya hivi, tutafanya mtoi. Kadhani tutafanya nini? Sikuwa na hiyo mind. Jioni kaenda kwake. Sikujua kipack mini dress kwa bag. Kumbe ana pack na akabeba. Kaniambia mtoi mpatie Piliton. Na wake pia atapea. Wake alikuwa mkubwa, alikuwa ushago, alikuwa anakaa na huko Kinango. So akaniambia apatie mtoto Piliton alale. Kwambia kana yake akamwambia hizi amka. Dunga yeye Piliton. So nikapea mtoto Piliton, akanipeleka tao. Hiyo ni first time yangu kufika Koinange Street. Mimi sikujua kama kuna place ito Koinange. Sikujua kama kuna mademu vaamini kwa street wanasimama. It was kwangu ilikuwa kama horror. Nikasimama kwa sasa kumwambia hii ndio job. Kaniambia simekuwa kiadima maisha inakaa. Chakula mzuri nakula, nyumba mzuri nakaa. Hii ndio job nafanya. Kwanza nilitense. Kama nitaweza hii job. Kaniambia mambo ni mbili. Uweze ama utoke kwangu. Nirudi wapi? Mara ya kwanza sikutafuta do. Mara ya pili sikutafuta do. Siku ya tatu kaniambia leo ndio final kukaa huko kwangu. Kama utafuti client, simama vizuri kwa barabara, vaa mini, itana darling. Kama sio hivyo, kwangu ukai. Sasa nikaanza kuvaa ile mask ya yule mwanaume aliniacha. Aliniacha sasa, ili have so nivaa ile mask ya kurevenge. Nikajua nyinyi wanaume sasa ni mimi na nyinyi. Nita revenge kila kitu. Nikaingia kwa sasa siku ya tatu. Nikamit client mara ya kwanza. Tukaenda naye kwa hoteli. Balada tunafanya shughuli yenyewe metupeleka, nikaanza kulia. Kwamba niliachwa na bwana, niko na mtoto, niliishi hivyo. Karibu the whole year, nalianga tu. So tukakaa na msichana, siku kwa mtu akaniambia, shika hizi 5000 ando ya mtoto maziwa. Hata kasema ana sina haja na wewe. Naona umeumizwa. Nikaenda home nikamwambia, "Sasa nimekuja na 5000." Alichukua zote. Kaniambia, "Usiku kwangu nakula kwangu." Akanipatia tao. Akasema, si vibaya because nimepewa mahali pa kulala, nimepewa shelter. Na sitaki kurudi kwetu. Na sasa umwambie vile unafanya. That you actually going unalilia. Sasa nalilia tu watu. Yaani nilishituia kulia karibu 1 year. Kwa sababu hiyo kitu by then ndio kuja kurealize saa hii nilikuwa nimeshikwa na depression. So nilikuwa tafuta mtu mwenye anaweza nielewa, at least nipate shoulder ya kulilia, angalau mtu aniambia you can make it. Bado ni mrembo. Akatoka moja hujazeeka. Nilipata kuniambia tuende job. So tukakaa na ule dem. Kaka siku ya wiki kaisha, nikapata kama 10000, nikamletea, akachukua 2000, nikachukua 8, akanipatia 10. So nikaanza kushare na friends zangu, mimi naendanga napata clients, best yangu ananinyang'anya doka, ananiambia acha ufala. Buy vitu za kwako kwa mwaka nyumba. Utaishi kwake mpaka lini? Kumbuka mtu wangu namwachanga kwa nyumba bado. So mtoto wangu akakuja kazoea zile Piliton. Usiku mzima nalala akilia because Piliton imeingia kwa damu, imeisha nguvu. So mtoto wangu akanilia hiyo maisha. So analia, tukakuja asubuhi pata mtoto amelia, ametoka hata kwa bed, ako hapo chini, amelikuwa mlango amelia. Lakini bado sitaki kupelekea mamangu mzigo wa huyu mtoto. So baadaye nikapata pesa,
Nikaanza kutoka kwa huyu rafiki yangu. Niliamua na huyu rafiki yangu buy mattress, hata usibai kitanda, buy mattress, buy stove na kasufuria na kikombe na vijiko kama 2. Hivyo ndio nilifanya. So nikamwambia friend yangu, nimesikia time yangu kana wewe imeisha. But compare 2000 shika kwa ile time umeni host. God akubless sana. Nikaenda kwa ile kanyumba kangu. Kalikuwa kama bati, kama mattress, vitu zile zilikuwa kama curtains, zilikuwa blanketi. So maisha ikaanza hapo. And I was very okay because sasa niko kwangu, niko na freedom. Nikisa zile nataka kukuja, sinyang'anywi do, siteswi na mama. Mara tumetoka na yeye tawa asubuhi, nimfulie nguo, nioshe nyumba, na nimetoka niko na mauzingizi, mahangova. Alinitesa pia, kukuwa kuzuri. So nikapata kanyumba kangu, nasikia starehe sasa. Kumbe maneiba walianza kutafuta mama yangu. Akasema yeye mtoto analianga sana. Huyu msichana amekomboa nyumba huku. Mnaweza kuwa mnajua watu waweza kutafutana. Ni mamangu akapatikana. So siku moja mamangu alikuja akavunja tu mlango, akachukua mtoi akaenda na mtoi nyumbani. Sasa mimi ningefanya nini? Mtoto amebeba. Nikakuja asubuhi nikasema, mwizi aliba tu mtoto bala ibe kitu kingine. Nikamwambia si mwizi. Mama yako alikuja akavunja mlango akabeba, akasema umefanya poa mama, beba mtoto. Sasa ndio ndakula maisha vizuri. Sasa hapo ndo nilikuwa nimeingia maisha Koinange Street. Sasa nimeanza kuwa pro. Pesa kwa hizo hoteli kubwa kubwa. Nimekubali kuvaa mini. Kitu ya kwanza nikakumbuka si mwanaume alinikataa. Wenye kuja kununua wasichana ni wanaume. Na nini nyingine naogopa. But tulikuwa na hofia sana mamangu asijue. But mamangu akaanza kuambiwa na watu mtaa. Kwa sometimes nimekuja town nimevaa mini, mali tuliekangua kwa soja aliana na nguo zetu. So utahavu kufanya nini? Utakuja asubuhi na mini skirt yako uko na pombe, ma makeup. Kila mtu akajua mtu mzima sister so and so ni kahaba. So nikabandiko jina. Nikaendelea na ile life. Mamangu akaniambia in one condition, let's naambia mzazi. Before uchukue vitu za mtoto wako jua anafanya nini. Mamangu aliniambia kwangu sio ile hata sukari. Kama niko na mtoto wako muone, kama niko buy toys buy, lakini chakula kwangu sio ile na hii pesa ya ukahaba staki. So mamangu nikajua hivyo tu, hata unionangi haraka. Mimi naenda Mombasa, narudi naenda wapi? Sasa nimeamua kuwa prostitute. Watu wameshanijua. Sasa nimekubali kutangaza. Nikaendelea kwa hiyo maisha, kaendelea kwa hiyo life, mwaka moja, miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5. Nikakaa Koinange Street for 7 good years. Niko tu kwa hiyo life. Ikafika mahali nikajireject. Kumbuka niliachwa na mjamaa. Niko na kuachwa na mwanaume, niko na ndio mwisho wa dunia. Na sasa kuna shade mwaka pale hivyo maybe uliachwa na mjamaa, uko na watu wawili ama 3. Sio mwisho wa dunia. Wewe ni wa maana. Usijichukie. Kenya kilifanya mimi niende kwa street mpaka nikuwe prostitute kwa sababu kuna mtu nilipenda. Second nilimadem, usipende mjamaa, acha mjamaa kupende. Baba ametuambia si tu submit watupende. Shida ilikuwa nilimpenda na nikinyume na maandiko. So si tufai kupenda, tunafaa kupendwa. According vile God alicreate mwanaume na mwanamke. So mimi nilipenda ule mpaka nikajikuta nimefanya vita, ndio sasa hivi watu wanafanya mada. Kwa sababu dekosa sana madem unapenda mtu hata kuliko Mungu. Hatimanga kikuhatu huwezi kula na si fasting umeenda. So mimi balali ningepata mzee alipatia mawaidha, niliomba msichana akanipotosha. Nikajipata kwa street. Na yuko maisha poa by the way. Na siambiangi mtu ati napenda story ya Koinange Street ati nikwambia uko haba ni mzuri. By the way si mzuri. Challenge gani the worst ulipitia pale kwa street? Koinange nimepitia vitu mob. Mara kwanza nilibebwa na clients kukaenda kwake. Hizi push big maestate kubwa. Sasa shina nikitaja kwa majina. Tukuingia kwake akaniambia, hadi akaongea akaniambia ingia kwa fridge kutoa pombe kunywa naenda kuongea na gods. So mimi sikujua God ni Mungu. Akakaa kwa upstairs master bedroom akakaa, baadaye akashuka akaniambia my gods they refuse your sacrifice. Hapo ndo nikarealize kumbe best wangu wengi walipotea. Kuna best wangu wengi walipotea. Tunatafuta moja leo wapi kwanza? Alitoa kwa club. Hizo hoteli kubwa hizi. Akanitoa huko na kwa clients tukaongea tuna negotiate baka how much. Kuingia kwa nyumba akabadilika akakuwa mnyama. Kaniambia akataka kutoa sadaka. Sadaka yangu ikakataliwa na miungu zake because hapo nilijua kumbe friends zangu wetu wewe wamekuwa wakipotea. Ukienda huko miungu zikikubali sadaka yako unabebwa. Mimi walinikataa by the way. Not once, not twice, not thrice. Naenda naambiwa umekataliwa. Anakuambia kwa nini unakataliwa? Sasa yeye pia ajui. Alikuwa mtu wa kutoka wapi huyo? Watu wengi wazungu wanatoa madem sacrifice. Wa Nigeria,
wanakusacrifice life. Na unapotea na familia yako nasemanga msichana wetu alikuwa kwa club na alipotea. Mpaka nitoke kwa hiyo street, hiyo maisha nimekaa nje, kuna watu mpaka wa leo tujawahi waona. Wengine tunawapata wameuliwa unyama. Ametolewa private parts, ametolewa matiti, ametolewa ulimi. Tunapata wametupwa kwa forest. Hata nishajipata Karura forest. Wewe mwenyewe. Yeah, nilibebwa na clients. Kunipeleka huko, sijui alidhani nimekufa. Mimi naamka asubuhi najipata kwa forest nimelala. Sijui ama alijua I don't know. Mimi ile mara God amenisave kwa hiyo life ya Koinange Street. Si kitu chache. Anaambianga watu love ya God ni beyond everything. Kwa sababu kama si Mungu singekuanga. Kweli. Ningekuwa nimeuawa kitambo. Nilijaribu na si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Unabebwa na mtu kumbe yeye paki ameongea na miungu anakuja kutoa sadaka. So wasichana wengi kwa street walitolewa sadaka. Na anapotea. Lakini kuna mwingine atakuhurumia atupe mwili wako. So mwili wako utapatikana kwa barabara. Ama unapata watu wanaandikwa non mortuary. Tulipata hii mwili imetupwa, tukaipeleka mortuary. So watu wengi, watu kutoa watu sadaka ilianza kitambo. Ni vile tuko tunajua kwa nini anatolewa sadaka, tuko jua ni nini hii inafanywa. Sasa wakati tuli come back to our senses, ndio tukajua kumbe ilikuwa inaendelea hivi. Sikuwa tunajua. Yeah. So nini ilifanya udecide kutoka kwa ile life ya street, because unanembulika hapa 7 years? Yeah. What made you leave the street life? Mimi kutoka kwa life ya streets, si eti mimi nilifika mahali nikasema nataka kutoka. Hapana. Mimi mwenyewe God alituma na nikiwa kwa club nimekaa. Akatuma man of God alikuwa very smart. Kwa amevaa suti, kiatu very smart, very expensive. Kumbuka hapo nyuma tukiwa kwa streets, kichwa wangu yakumbuka kuna mwanaume aliniacha, ningekubebea kila kitu. Bebe viatu, bebe simu, nikubebe. Yani, I remember kuna time ningekumbuka about that guy because alikuwa first love, ndio baba mtoto, yani ndiye sasa nikikumbuka hiyo yote, niangalia tu mwanaume hivi nakumbuka ni nyinyi na kubebea kila kitu. So my turning point si kufika tumani kasema asa nataka kuokoka. Kumbuka mtaa inajua ile maisha ninafanya. Kumbuka mtaa inajua mimi nishakuwa prostitute. Wazazi wangu sifa zimejaa kwao. Mtoto wenyu anakuanga kwa street. So sina sifa mzuri hata kidogo. Sina tena sema naweza wacha because walikuwa washajua. So hata nikiwaacha naacha kazi ya bure. Sababu ya nini? Wanajua. And turning point yangu lingianga man of God. This man of God. Yeah. But that man was an angel. Angel design, takuexplainia angel aje. Akanipata simazi nimekaa. Kama nakunywa tu hapo high table, nakunywa please, na akaniambia hi Jane. Kwangu ilikuwa very surprised because hakuna mtu alijua jina yangu kwa hiyo maisha ya street. By the kwa street, unajiita leo, ukijisikia utajiita Mweni, utajiita Yvonne, utajiita Lydia. Ile tunasikia leo ile jina usikia kuingia nao kwa street. Hiyo ndio utaenda nayo hiyo. What's your name? Ann. What's your name? Esther. Mtu atakuja tafuta Esther tafuta aonekani. Kwa sababu Esther wanajua si yeye. So akaniambia hi Jane. Nimetumwa kwako na Yesu. But me deep in me nikajua Yesu ako Hilton, Serena, Norfolk, Grand Regents. Sikuwahi jua kwangu because nilipelekwa church nikiwa mdogo. Sasa nimekuwa mama, miaka mingi nimespend kwa club. Silanga time ya that's why sijai admire hiyo life ya go back. Kwa sababu maisha yangu nilipitia painful. Unakunywa Monday to Monday, hauna time baka ya kupumzika. Hauna time na mtoto wako. Community, watu wamekujua mtu mwingine. So wewe 24/7 nilishi nikiwa mlevi. Kwa hiyo miaka 7. Yeah. Si asubuhi, si kwa nyumba yangu nilikuwa na pombe chini ya kitanda. Nikiamuka nachukua tu kanda kunywa. Hiyo maisha si maisha ya kupigiwa makofi. Ni maisha ya ukiacha acha once and for all. Yeah. So akaniambia Jane, Yesu anataka kukutumia. Kwambia goja. Kwambia Yesu ni nani? Kaniambia, did you know about Jesus Christ who died? And after 3 days he rose from the dead. Hey, pangu ilikuwa surprise. Kwambia goja, kabla umalize hiyo story nibaie please na. Hiyo story iniingi. Dem jamaa akanibaia pombe. Na akanipatia change ya tao. Kabaia please na 3, ambasi lights,
na kibiriti. Nikapatiwa. Akaniambia, Jane, God has called you as a remnant of the last days. Mungu anataka kukutumia. Kamuuliza how? Kwambia huyu Yesu aligojea wakati nimemesi na life yangu. Marriage ilikataa, niliachwa, nimeishi kwa kahaba miaka 7. Huyu Yesu alikuwa wapi hizo siku zote? Amekuja kama amechelewa. Siwezi okoka. But nikamwambia but ambia Yesu nataka 100,000 taokoka kesho. Believe me what? After huyo mtu alikuwa ametumwa na Mungu, niligeuka nikiwa kwa counter. After aliniambia hivyo receive, nilimwambia nataka 100,000. Kaniambia receive. Kutani hivi kurudi, the guy he disappear. Yeah. Akadisappear. Nikaambia waiter, tulikuwa na mtu hapa, ameenda wapi? Akaniambia uko peke yako. Nikamwambia hapana. Tulikuwa na mtu. Akaniambia wacha wazimu. Mko tu peke yako. Wewe uko peke yako tangu ukuje uko peke yako. Akaniambia wacha bangi. Hizo sana wakainanga mnavutanga bangi kwa mnaniletea. Usiniletee bangi. Other than pombe kuna anything else ulikuwa ukitumia? Asikuwa nilikuwa tumia bangi, kwa tumia miraa, hizo zote. But uko sure hii kitu ilikuwa but niko sure isi bangi. The jamaa kadisappear. Pamoja kanisumbua but kidogo kukaa niko na kamzungu kanaingia. Bidhaa maisha yangu ya street nilikuwa nachukia Africans people. Kapenda wazungu. Nasema hata nishingisema mzee wangu mnyataniwa ni mzungu. Niletwa mzungu mwingine utamuona baadaye. Tutamleta kwa show. Sasa mzungu wakati aliingia kwa klabu akaniambia nimekuja Kenya, wife yangu wako Nyanyuki, ningetaka your company. Ungenipeleka wapi tukajienjoy? Nikamwambia tuende Madhouse. But nikamwambia umesikia hiyo jina Madhouse ni watu mad. So tukienda na wewe usijaribu kunitoka. Wale watakuibia na watakupiga. Sababu nimeona jamaa zile pesa amebeba sterling pounds na euro, ni pesa mingi sana. Kajua niko idhaa yako, hizi pesa tunagawana na wewe leo. So the jamaa akaniambia that mzungu, beba hii 30,000 tuende kwa club. Nikakuja kama 5 hivi, kaambia zimeisha, tukarudi kwa hoteli. Naambia zimeisha, tukarudi kwa hoteli. So tumerudi tukirudi kwa club, tunarudi kwa club. So masaa imeenda ni around kitu saa 9, saa 10 naelekea. So nilikuwa after tunaenda kwa hoteli naangalia akifinya save. Unasoma kabisa. So nasoma hiyo namba nasema niko kusoma mbaya sana. Baada ya tukirudi around kitu saa 10:30 kanambia tuende kupatia taxi, tuende kupatia pesa ya taxi kwa sababu wife yangu anakuja asubuhi, sasa akakupatia kwa hoteli. By the way, wazungu ni waaminifu sana. Wapendi uongo. Hao tukile wanafanya matabia kwa TV, it's just about movie. But mzungu real hapendi uongo. By the way, akikupata na uongo anakuacha. So tukaenda kwa hoteli akanipatia do, but nilikuwa nishamuibia. Kesho yake nilikuwa na 160,000. Zenye nilimwibia, zenye alinipe. And then hiyo siku Glen Washington alikuwa anakuja Kenya. So nilienda kwa kiwanja, kulikuwa na gari zile za kulipa 100 kuzunguka. Nikachukua gari zote kwa kiwanja, twende kwa Nyayo Stadium. Tukaenda tukajienjoy, kakumbuka pesa iishi, pesa utasi. Mimi huo Mombasa. Kwenda Mombasa, nilifika Mombasa, nikalala kwa hoteli, nikapumzika, nikasema acha nitoke leo niende out jioni. Kama nimeenda out jioni ndio club inaitwa Shaka Taki kwa Mombasa. Hiyo usiku nimekamali chini ya mnazi navuta bangi. Ndio niingia kwa club. God started to speak to me in a loud voice. Kaniambia, Jane, kwa nini umenipotea? Unajua nimekuita, nataka nikutume ukasave my soul. Wewe ndio utaweza kufikia wale watu nataka uwafikie. Hakuna mwingine anaweza tuma. I want you. Aish. Kaza kujiuliza, ama zile pesa za ule mtu niliba alikuwa wa shetani. Zinaniongelesha. Sauti ziniachi. Ana nikija kwa club sauti niwachi. Nikivuta bag, nikatafuta usaidizi kaambia watu, nasikia sauti zinaniongelesha, nipelekeni nikaangaliwe ni nini. Tukaenda kutafuta waganga. Angalau niangaliwe. Ulienda kwa waganga Mombasa? Nipelekwa niangaliwe shida ni nini. Kwenda kwa mganga kaniambia, wewe toka huko. Mganga kanikataa. Kutoka hapo nikaenda kutafuta mtumishi wa Mungu wa pili. Mtumishi wa Mungu akaniambia, please, umekataa kutumikia Mungu, anakutaka. Hakuniombea, hakunifanyia kitu yoyote. Nikasema acha hiyo siku nirudi Nairobi.
Kwa sababu hizi sauti hazinipatia amani. Nikaingia kwa klabu, nikakunywa, nikasema nitagojea masaa kidogo, nikabuku basi nirudi Nairobi. Kufika Mtoto wa Ndei sauti zikaisha. Nikasema ama nirudi Coast. Hapana. Nikirudi kwa sauti zirudi zinanisumbua. Nikarudi Nairobi. Nikafika asubuhi, nipanda basi ya usiku nikapanda, nikafika asubuhi. Kufika asubuhi nikaingia place inajiita Karomaindo, Sabina Joy, iko town Mombasa ndio hapo. Tena nimeingia hivi. Another man of God came. Kaniambia habari yako Jane. Mwambia wewe ni nani? Umetumwa kwako. Niambia huyu Yesu ananisumbua. Mimi simtaki. Akaniambia Mungu anataka kukutumia. Na mambo ni mbili. Ukubali Yesu ama ondoke kwa hii dunia. Nikamwambia hapana. Huyo Yesu achana na mimi. Nikamwambia ila tuna jokes. Ambia Yesu nataka Bwana. Akinipatia Bwana nitaokoka. Au kuwa serious? Sikuwa serious. Jamaa au mtumishi wa Mungu pia naye akaenda. Kwa sababu ule wa kwanza Mungu alijua hiyo kitu nilisumbua sana. Au kutaka huyu mwingine anitorment sana. So tulimalizana na nikaona ameenda. Nikakaa, so mtani kaanza kuambia watu, mimi nataka kuokoka, mimi nataka kubadilika. Nikakaa kama nimekuwa kichaa, nikaambia watu. Kidogo kidogo kuna mjamaa kwa mtaa yetu alikuwa gangster, alikuwa ni Katianga. So mjamaa ule akaniambia mimi nataka kukumari. Na because ananiambia Mungu nataka Bwana, wewe unaniambia kusudia kunimari. But huyu mtumishi wa Mungu akaniambia huyo bwana atakuwa hatakuwa bwanako. Utapitia mateso kwa marriage. Sababu hii marriage haijatoka kwa Mungu. Nikamwambia it's okay, I don't care. I don't care. Mimi nikaingia kwa marriage, my friend. Niliolewa na gangster. Did you know alikuwa gangster? Nilijua. Kabisa. But because nataka marriage, nataka kureform, nataka kutoka life ya tao, nataka kubadilika, at least angalau nikuwe pia mimi mke wa mtu. Kaingia kwa ile ndoa. My friend, ile ndoa ikuwa mchezo. Nimeolewa na gangster na ni most wanted kwa mtaa yetu. So nikipatana na maaskari lazima wanipige tero kama nimebeba bunduki. And I thank God wako waipatana mimi kama nimebeba bunduki. Kwa nataka kutoka tao, nataka kuokoka, kumiti na huyu jamaa pia wapi nikapata mimba nyingine ya second born. So lazima nibebe hii mimba. Bila nilibeba tu hii mimba kidogo mjamaa wangu akashikwa akapelekwa Kamiti prison. So niko na mimba, mjamaa ameshikwa, niko kwao, ningefanya nini? Nikaendelea na life. In-laws sijui kulienda aje, nikafukuzwa. Nikatoka hapo to my mom. Nikamwambia my mom nimerudi, niko na mimba. Afu ile mtoto walikuwa wanajua mimi ni mtu pesa, msichana kuvaa vizuri. Msichana ni yeye kututisha huko mtaani, tena maisha yake imechapa hivi mpaka na sugar lines za kuteremka chini hivi za zile zinaitwa banana. Nikachapo na ulimwengu nikakaa nje nimechapika. But in that process nikaenda church. Kita mabeste wangu nikamobilize marafiki wangu wengi kwa maana na kanisa kuokoka, kujeni mkuwe mashahidi. Kumbuka mjamaa ameshikwa kwa Kamiti, bado mimba yote ionekani. Nikabeba team kama ya madem kama 20. But so far wengi they are normal, wamekufa. Marafiki zangu wakuwe mashahidi, ninaenda kuokoka. Na nimechange na nimereform. Nataka kutumikia Mungu. Hapa kabla mwanaume ashikwe, hapo ndio niliokoka kwanza. Watu kwa janya nimechange. Wewe umekuja church. By then niliingia church mpaka watu wakaogopa. Wakashindwa Sasa wametoka kwa Inange amekuja church. Mpaka mtu akona kabwana kake anakashikilia vizuri, nisikafungie macho. Wanaogopa. Kwa sababu wakati sifa yako imeharibika, watu kukuamini nahitaji neema ya Mungu. So mimi mjamaa wangu nikaokoka, nikamwambia mjamaa nimeokoka. But huyu mjamaa kama namwambia nimeokoka hakuamini kwa sababu ya nini? Alikuwa ananijua. Sasa zile alikuwa kuja club ananipata nimevaa mini skirt, niko kwa club. So hakuamini nimeokoka. Alishakiniambia unajua ni wewe nilitoka ni watao tu, wewe ni mjanja. So akafukushikwa kaenda Kamiti, nikarudi kwetu, nikalea mimba, nikazaa mtoto, akapata nimezaa. Akamleta mtoto si wake, mtoto ni wa mzungu, vitu mingi. But the time alikuja kaona huyu msichana anafanana na mimi. Akaniambia mama yake sitaoa msichana mwingine, tarudisha tu huyu. Tena tukaendelea na maisha kidogo. Hata tukokaa miezi 3-4 akashuka akarudishwa Australia. So nikaona sitarudi kwetu, acha nianze kuuza manguo, nifidi mtoto wangu naweza kulipa kanyumba. Nyumba ilikuwa 1800. At least rudi kwa mamangu. So nikaacha mtoto mmoja kwa my mom, nikabeba mmoja wa kunyonya.
Tukakaa, jamaa tena kakaa kaachiliwa. Tukakuja tukachukua vitu zake kwao, tukahama tukaenda saidi ya Kayole. Kayole kidogo kidogo tukakuja tukapata na ma friends code, wakapiga nyumba Tero, tukahama tukaenda Saika. So tukiwa Saika, Sunday moja nikaenda church. Alafu huyo mjamaa alikuwa ananipiga. Nilipitia marriage ya violence sana. Kwa hiyo mjamaa. Kupigwa, kufukuzwa nje, kurarudiwa nguo, watoto kutokwenda shule. Na ninapitia hiyo hata because najua niko na hope kama nilichange hata this guy atachange. Nilikuwa jua tu mjamaa, but kumbuka kuna mtu aliniambia huyu si hazi yako. The Bible it is written, the word of God imetoka kwa kinywa cha Mungu yezi rudi bure. God wanga anafuata. So mjamaa tukakaa, tutana grow kidogo kidogo. Kulikuwa ni sana nimeenda church. Jamaa wangu vile nilienda church, nikiwa church, so na maisha ya kupigwa, nimeenda church na black eye, nimevaa goggles, nimeruka kwa balcony, hata si mara moja nisharuka kwa balcony, amenipiga nimekosa mahali pa kukimbilia, nimeruka kwa balcony, mlevi, pombe, kunituma pombe kwa, yani maisha haingependeka, but nilivumilia nataka ndoa. So siku moja naona sana nimeenda kanisani. Alienda kwa baka niambia nisifike kwa nyumba mapema. So ilikuwa nisifike kwa nyumba mapema. So lazima nigeharakisha nifike kwa nyumba. But hiyo Sunday ilikuwa ndio Sunday yake ya mwisho because akitoka kwa baba alikuwa alishutiwa na friends zake. So akashutiwa 6 bullets na akakufa. So mimi niko kwa nyumba sijui mama jamaa amekufa. Ngojea mjamaa kumepika ugali na mboga za kienyeji akuje ya kule. Hakufika. Story yake ikaishia hapo. So uko peke yako sasa. So niko peke yangu. Kumbuka nimeokoka na mjua Yesu, jamaa amekufa. Niko church. Sasa niko kwa ile nyumba nilikuwa nakaa nikatafute nyumba nyingine ya chini, maisha imerudi tu chini once. Ikafika mahali nikakuwa na bitterness na Mungu. Na nikaachana na kanisa. Nikamwambia Mungu nilitoka kwa Inange, uliniambia nitoke. Mungu nimetoka, nimeolewa mume amekufa. Kwani Mungu anataka ngaje na mimi? Na nimekubali kuacha hiyo maisha. Na umemwona ulikubaliaje ashutiwe kwa kubali sasa itoke akufe? Na ulikuwa hapo na ulikuwa unaona. Mungu wako nijibu. Alinyamaza. Nikaanza kurudi kama nataka ku backslide. Kajua sirudi town kwa sababu watu waliona nikisema nimeokoka. So nikaanza kwenda kwa club tu mtaa. Naenda kwa club za mtaa. Lakini si mtaa yetu, natoka kama hapa distance. Kuingia kwa club naanza kukunywa pombe. Atimama nikabeba na clients siku moja, tumeongea tumenegotiate pesa. Tukaingia kwa hotel. Before tufanye kitendo, I started to pray because ikaingiwa na power of prayers and I speaking in tongues. What? Yeah. Ndani ya hotel customer kwa hapo. Customer ndio huyu alihave to disappear because alishindwa what is this language I don't understand. So nikaanza kuomba na tongues. Nikaomba mpaka nikajipata nililala nikiomba asubuhi nikasikia nikibishwa mlango na cleaners. Mjamaa yuko niko peke yangu. So nikarudi home. Nikamwambia God mimi sitaki kukutumikia Mungu. Leave me alone. Sikutaki na sikuadima na hata siwezi kutaja kwa mdomo wangu ati Yesu siwezi. Wewe Mungu ukuangi, wewe ni muongo. Kwa nini unanipitisha hii mateso yote hivi kama unajua unanipenda? You don't love me anymore. Yesu unipendi. So nikaendelea hiyo maisha, nikarudi tena raundi ya pili. The same thing happened. I speak in tongues. The clients akapotea. Nikarudi home. So hakuna hata business sasa unataka. Hakuna business. And then nika decide. Si hao watoto ndio wanafanya nikafanya ukahaba. I'll kill these children. No. Nilikuwa napika chakula na stove. Nikasema hata mtakufa kama mjakula. Nikazima stove. Kuzima stove, nikachukua kisu ni wadunge. So the time nachukua tu kisu hivi, nikasikia kwa mlango, knock knock. Kwa kuja two guys. Wanaambia, sisi tunataka utuombee. Tumepitia mashida. Nikamwambia, mimi Yesu mashida yangu ameweza. Yangu Yesu ameshindwa nayo. Mimi ndo nitaweza yenyu. Nikajaribu kuwafukuza wakakataa. Nikamwambia nani kwa Mother Teresa ama mwende kwa Margaret Wanjiru akawaombee. Mimi si pastor, siwezi kuwa pastor. Siwezi hata ombea mtu. Wakuenda wakalala hapo chini, nimeweka mattress chini because mimi nilikuwa nalala hapo kwa mattress, watu wangu nalala kwa bed. So nilikuwa nimelala tu hapo kwa mattress.
Wakalala hapo na wakalala, walilabaka na viatu hakuenda home. So the mission of killing my children ikabadilika. Kesho nikiamka tena nikasikia kuwapenda, wavilala hapo nikakisha stove, chakula kaiva nikawaamsha wakakula. Kesho nikawatisha wakaenda shule nikasema na watoto wangu waje shuleni. Hiyo siku nikienda kufungua kajao nilikuwa nauza nguo za mtumba. Nikapatana na mjamaa mwingine. Ambia mambo poa. Si leo kuja tukule miraa. Kwambia kabisa. So nataka tu kutoka Mungu. Mungu nasikia tu kumtoka. Anaambia ni sawa. Kama miraa na kama pombe. Kafika masaa nikapikia watoto wakakula because mimi nilipenda watoto wangu sana sana. Kama kuna mama alipenda watoto wake nilipenda. Sijai na mahali kaacha watoto wangu wakiwa na njaa. Nikawapikia wakaoga, ilikuwa kawaida lazima kutoka shule waoge. Kama kuna matunda kila mtu kuleka matunda, alafu tena wakule. Alafu kama kuna homework wafanye ndio walale. Kesho wamefanya kila kitu, viatu zimepigwa kiwi, uniform ziko kwa kiti, nikaenda kukula miraa yenye niliitiwa. So nikaenda kwa ule mjamaa kukula miraa. Yeah. Watu wakana babu naenda kwa miraa kununua kiwi na nilikuwa nikaenda nikinunua kiwi. But hii kiwi ilikuwa na mambo. Kwa nini nikakula miraa, nikakunywa. Ikafika time, hata kwa umefungua hiyo pombe, kumevuta tu bangi na miraa. Nikasikia sauti kwa umbali inaniambia, 1 Corinthians 3:17, sitawahi sahau. Whosoever destroy the temple of God, God shall destroy him. Nikaigiria nasema, hizo ni zile verse mapasta wanahubiringi. So I don't mind about the scripture. I don't care. Nani wanaongea? Si Mungu hawezi niongea. Mimi ni mwenye dhambi. Kwanza niko kwa dhambi katikati. Kidogo I don't know what's come over this guy. Sema ni bangi ilimwaribikia. The guy akabadilika kuwa kama mnyama. Yeah. So anaburuka kama monkey anashikilia kwa wall. Aliingiwa na kiroho, I don't know nini limuingia. Anabadilika anashika ukuta, anakaa kama monkey. Alafu private part yake ikakuwa kama mkia ya hiyo monkey. Alibadilika mnyama all of a sudden. Nikaona kama naona vibaya. Kwani mjamaa amechange. Sasa hiyo I don't know what's come with this guy. Akaanza kunishika kwa shingo. Alininyonga. Akaninyonga vizuri mpaka nikakufa. Yeah. What do you mean? Nikakufa. Wakati kwa nimekufa, remember tulikuwa tuko karibia kitendo cha ngono. Kwa sababu simeana kulala na yeye. Na nimeamua sitaki Mungu. Naye Mungu akasema wewe uguzwi. So the guy akaninyonga nikakufa. My physical body iko pale mahali imelala. But my spirit inafanana na mimi kabisa. Ikasimama kwa anga. So spirit it untouchable thing. Physical body unaweza iguza. But when the spirit disconnect your physical body, you are no more a person. You are dead. So spirit ikatoka. Spirit yangu ikaangalia mahali mwili wangu umelala hivi. Kabisa huyu ni mimi. Sometimes unaangalia the Nigerians movie nafikiria ni movie. It's a real story. It has happened to me. Kaangalia mwili wangu mahali umelala kuna aya. Ule ni mimi na huyu ni mimi. But huyu mwingine mimi spirit man haizi simama venyama kukaa venye nimekaa. Hajapatiwa nguvu ya kukua kama human. It is a spirit. Hata Biblia inatuambia God is a spirit. Yeah. So mimi nikiwa tu naangalia mwili wangu nasema kai nimekufa. Kai mimi nimekufa. So nikaanza kuimagine sasa kesho maiti yangu itakuja kutolewaje huku na hii aibu yote. Bana nimekufa. Watu wakuja waseme kai sister so and so. Hapo watu mtani kaanza kuniita pastor juu ya kupenda fellowship nini. All of a sudden withdraw. Kwa nilikuwa naitwa pastor. Pastor akufia kwa mtaa. So within kufumba na kufumbua spirit yangu ikadisappear. Ikaenda hell. Nikafika hell. Kufika hell bila tumedhabuka na revelation. Hell it's real. It is real. By the way mwanadamu amepatiwa chance na Mungu ya kutubu tu kwa sababu asipatane na eternal fire. Hakuna kitu kingine Mungu anataka kutoka kwetu. Hauna. Si Mungu anaja na magari. Mungu anaja na mapesa. Hana haja na mabig mansions na cathedral. Akona haja na wewe sana. Yes, sir. So nikaona hell it is real. Moto vile revelation inaongea. Whatever it is written in the word of God. The time of Jesus come back to take the church the second time.
Ita happen real, watu wakiona. Na itakuwa mchana hadharani. Wakukataliwa watakataliwa hadharani. Wakukubalika, so kuna Biblia inasema the book of Daniel, watapata aibu ya milele. Na utapata crown ya kushinda vita. So nikiwa pale Mungu akaniambia, Jane, sijamalizana na wewe. Remember the guy huku duniani anasema tena kutupa huyu wapi na amekufa. Akakuja wakati alikuja kuguza heartbeat yangu, Mungu mwili mzima alikuwa amenipatia moto. Kama vile unaguza stima ukiwa na maji, akapigwa shock, kasikia kipigo huko kwa mabati. But mimi hata siko, mimi nishaondoka. Mimi bado uko kule. Mimi niko hell. So nagojea the last judgment wenye Yesu atasema. Na Yesu si mtu, ni spirit. Nilisikia tu sauti, sikumuona. Other than moto kuna kitu kingine uliona kwa hell? Hata shetani sikumuona. Niliona tu moto, nikasikia spirit yangu kasikia voices za watu wasema, "Oh, have mercy on us. Oh, Jesus. Oh, Jesus." Nikasikia watu wanalia kilio ambacho watu wanalianga hell, si kilio cha mchezo. People they are crying day and night. Wakiuliza angalau nipate huruma zako Mungu. There is no another chance. By the way, chance umepatiwa ni wakati uko uhai sahi. Uko na right ya kumake decision. Nataka kwenda hivi ama nitaenda hivi. Wakati pumzi yako inaondoka, hauna power of your body. Wewe ni maiti. So mimi sikuwa na power ya body yangu, sababu mali iko, siwezi sema irudi. Siwezi ambia danganya Yesu. By the way, Biblia inatuambia I'm the Lord I search the hearts. Anajua nikiambia Mungu, "Hey, Mungu nakupenda," anajua unipendi. Haunipendi. Because anaona. Anajua. So nikamwambia Mungu nitakutumikia. Sasa mimi naambia Mungu tu. Mungu anio. Sisikia hata sauti ya Mungu. Hiyo time moto ukazima. Moto ukazima kabisa. So mimi niko pale tu kwa hewa nimekaa. Nagojea sauti ya mwisho itasema, mimi niingie jehanamu ama mimi nirudi duniani. Because sioni venye ningeenda mbinguni mimi hiyo siku. Asingeenda. Hata wewe mwenyewe ulikuwa ukijua. Nilikuwa najua tu niko hell. So nilikuwa nagoja tu nione sasa mwili yangu kwa Afrika nikiangalia body yangu. Alafu nilikuwa nalia wakati spirit yangu ilirudi, nikapata machozi imefika kwa masikio. But physical, wakati spirit imeondoka, wewe si mtu tena. Wewe ni maiti. So mimi nilikuwa maiti. So nikakaa pale, nilikaa dakika kidogo because hata nikirudi sikuweza kuongea venye ninaongea. Nilikuwa naongea na tongues. Ili niweza kuboost the physical body ipate power ya kurudi life. So nikakiwa pale nikasikia Mungu ameniambia, Jane, go back to yeye ndiye alitoa udho. Na akamwambia shetani, Jane hajamaliza kazi yangu duniani. So nikajua the devil is powerless. But though you have the power more than demons. True. Demons wakituona wana tremble because we carry Jesus in us. Hawana power. Inafaa demons akikuona a tremble, akusema unataka niende wapi? So shetani ni kitu kidogo sana kwetu. Biblia inasema in the Romans 16:20, ako under in our feet. So he's powerless, that guy. Akiona the child of God ananyenyekea. So hivyo wewe mwenyewe uko na power kuliko shetani. Shetani hana power. Power anatumianga your weaknesses, inampatia power ya kukurule. But when you overcome the weaknesses, you defeat her. Hana power. So nikarudi kwa mwili. The jamaa hakuniona. Kuamka nikajipata niko naked. Sikuwa na nguo hata moja. Mungu akaniambia, Jane, go back to your body. Na kila mahali utakapoenda upatiwe platform. Tell people, hey, it is real. Wengine watasema, ni story ya jaba. Hiyo ndio siku hizi imetokea. Hiyo ni story ya jaba. What would you say to those people when wataangalia hii video na waseme, hizi ni stories za jaba? Watasema tu ni story ya jaba because wale wako in the spirit, and you tell what I'm speaking about. But wale wako kwa flesh, they cannot understand. So Mungu akaniambia, nimekupatia another chance. Rudi kwa mwili unitumikie. So mimi kwa kunipatia chance ya kumtumikia, nikakaa hivi nikajiuliza, maana Mungu umenipatia chance. Umenipatia chance rudi dunia nikafanya nini? Tukasafu chachi ya kwanza 7 years, chachi ya pili 8 years. After nimaliza chachi ya kwanza 7 years, ya pili 8 years, Mungu akaniambia, now you know what? Go back to your community and tell people about me. Nikaambia Mungu, nitawaambia aje? Waambie ninaokoa na ninabadilisha. Nikaenda kwa slums kwanza kuongelesha watu. So mimi chance God alinipatia chance ya kuchukua those broken hearts. Akaniambia, enda kwa wale wamekataliwa. Don't preach because of offering and tithe.
preach because of the soul. Kwa sababu our God hakuna kila, amesema Psalms 24, dunia na vyote ni mali zake. So utakosaje kupatiwa kitu yenye baba yako ni yake? Yes. Kienda kwa slums kuongelesha watu, wanaanza kunitukana. Mungu akaniambia no, just go back. Go, ongeleshe. Nikamwambia Mungu nahitaji mume because siwezi kazi peke yangu. Yeah. Niko na watoto wa kike, niko na watoto wa kiume. Mungu nikaenda heaven's gate, nikaenda prayers. Nikabeba sacrifice. Nikamwambia Mungu naenda kutoa ya mume wangu, naenda kutoa ya ministry yangu, naenda kutoa. Nikatoa sacrifice, nikatoa. Nikaacha kwa mlima, nikamwambia Mungu, hii wewe ndio. Let me tell you one thing. Whatever you do, don't do it because of men. Mungu ndiye anajua kenye umetoa kwa sababu ya nini. Usifanye watu wakuone. Fanya maana ni Mungu unafanyia. Yeah. Nikaenda heaven's gate, karudi. Hiyo siku ya kurudi kulikuwa kuna mjamaa naye alikuwa ananikatia. By the way, tulimit na husband yangu Facebook. Hivi tu online. FB. Jamaa kaniona kaanza kunikatia. Nilikuwa namkataa. But after 2 years, nilikataa kumtext for 2 years. Anaambia please call me when your wife yangu. Mungu ameniambia nikamwambia wewe hapana, siwezi unaona mtu wa Facebook. Aje. Na mtu wa Facebook ni con man wote. After tulimit tena tuka date for 2 years. But then so far tuko kwa tulifanya harusi ya church. Tuko kwa harusi for 1 year. Tulicelebrate anniversary yetu this year mwezi wa 5 tarehe 6. But kitu yangu, my mission and my calling and my purpose, it's about for those souls they are rejected. Mimi Mungu akuniita niende posh estates. Aliniita nile kwa hao watu wamekataliwa. Vile community ilinikataa, Mungu akaniambia go back for those people. Let me tell you one thing, my sister. Watu kama hujaifika ghetto, hakuna kitu unajua. Wewe unakula, unalipa rent, unashuka nywele, you know nothing. Na ndio naambianga watu, usiwahi kwa social media ukaombe pesa ukijua utapata yule mtu ambaye ako in need. That is the judgment of God is upon your life. Yes. Hata kama Mungu hata judge wewe leo, your generation they will suffer. So mimi nikaambia God, nitaambia watu waje wanipatie nipaia watoto chakula. Kumbuka Mungu aliniambia ulipatia chance ni kutumikia na nisamvua watoto. But God, I don't have capital. Sina hata pesa kuanza hii church. By the time watu waliandika Facebook nimeanza church, walinipatia viti, sikuwa na viti. Wow. Tumeanza ministry na my husband, hatukuwa na viti. Tulikuwa tunaomba bench tunakalia. Mwingine akaniambia nimekuona Facebook una preach, unahubiri mahali nitakupatia amplifier. Mwingine akaniambia nimekuona una preach. Nataka kukuwa because watu wanachomeka najua, nitakukombolea tent. Nikuwa nakomboa tent every Sunday, unakaa chini ya tent because sina do ya kukubaia hiyo tent, but itakuwa na haya. Tukakaa pale hivyo, but nakumbusha Mungu, remember God, wewe ndio ulinicall. This ministry is not easy. Kudila watu walevi, watu wametoka, watu wa sick, they need medication. Wengine wamerepiwa, ilikuwa kuna msana alirepiwa huku mbele, karepiwa huku nyuma. Hana mama. Pangu ilikuwa blue. Yeah. Pangu nimepitia. But this far, nasema Bwana ni Ebeneza. Yeah. He have been faithful to me. Sijakubali bado ku withdraw. I'm still pressing on. Yeah. Nataka kuona kesho ingine kukiwa na watere kama mimi. In my generation, angalau kuwa na mtu mmoja atasema nilipreachwa na Pastor Jane, nilipreachwa na Pastor Watene nikaokoka. Here I am. Yes. Angalau pia hapa nimekaa mtu mmoja pia kuche ametoka kwa ministry yangu aseme nimetoka Remnant, nilipreachiwa, nilikuwa prostitute na nimechange. Angalau kama ni mtu mmoja. Hata kama Yesu anaweza rudi anichukue, achukue kanisa, angalau one soul ingie tu, si wawili, one soul. So we don't preach because of multitudes. We don't look titles. Asitupeleke mbinguni. The main message of Jesus Christ to die in the cross is about soul. That's why I'm here. No matter I'll suffer shame, no matter nitapitia mateso na uchungu, I have to reach to my goal. Wow. And this is my story. Thank you. You have a powerful, powerful story. The fact that umetumia past yako
as a platform ku understand wengine ambao wanapitia the same situation and then not just understanding them, doing something about it. That is powerful. Tumefika ile chance ya kuleta your sweetheart, your baby. Chat mlete kwa show so that you can meet the guy who chose this lady and decided to rise with her and form a life with her. Don't go anywhere. Ladies and gentlemen, we are joined by Apostle Joel and his lovely wife, Pastor Joel, Apostle Joel. Yes. You met this lady and decided to get married to her. Did you know her past before you decide I want to end up marrying her and living the rest of my life with her? Yes, I do. Kwanza kabisa, kabla niingie kwa kumchumbia, nilitamani kujua sana yeye ni nani. Kwa naona tu ameweka mabango zake kwa mitandao, kwa Facebook. Lakini hakuweka zile ambazo ni za past. Alikuwa anaweka akienda studio, kufanya recording, kupreach, kupost vitu za church. Nikavutiwa na hiyo kitu sana. Lakini after kuwa nimeanza kumpropose, alikubali awe mke, alinipa sasa background yake ya life. Kaniambia mimi kwanza na watoto wawili, kijana na msichana. Kamwambia no problem, you are my wife. Akaona mtu, kwani wewe kichaa huelewi? Mimi nakwambia habari za mimi ni mama na watoto wawili, utaniweza vipi? Na watoto wangu si wadogo, ni watu wazima. Kamwambia hiyo ndio sababu nakupenda. Unajua pale nje kuna watu wanasema hawapendi msichana akiwa na watoto, anataka bikra ama anataka mwenye hana mtoto. Hatuangalii kuoa kwa minajili ya vitu kama kutokuwa na mtoto ama kutokuwa na pesa. Tunaangalia msukumo wa huyu mtu ukimpata, je, atakuwa na nguvu ya kupush out your vision. So alipoona nimeweka mkazo zaidi, aliniambia kwamba mimi nilikuwa demu wa town. Nimekuwa town for 7 years kwa street kwa Inange. Kamwambia everyone in this world akona past, even me I have my past. Strong one. Nikimwambia anaweza shtuka, kaniambia ni gani? Kamwambia one day utakuja kuijua, maana niko na past yangu pia ambao ni tough sana. So akapunguza makali ya kunikataa. By the way alinikataa sana. Akani miaka 2 naitisha namba spewi. 2 years namba tu anipe, hanipi. Ni hi, how are you? Mimi namuita baby, ananiambia man of God. So unajua mwanaume saa nyingine uboeka akikuita baby alafu wewe ana expect aitwe darling, how are you? Yeye anakuita man of God, kuonyesha bado mshale wako haujafanya nini? Haujapiga ndipo. So nikaendelea, sikufa moyo. Namjali asubuhi, nampigia simu, namtumia message kabla tulale usiku, ninakesha karibu paka nusu siku ya usiku wangu huyo alikuwa anaumaliza nikitafuta namba. So wakaniambia unaongea na Naomi, msichana ambaye ulikuwa na chat naye sasa hivi. Nipiga magoti nikashukuru, nikamwambia Mungu thank you. Maombi yangu imejibiwa. Ameshanitafuta. Basi ndiye mke wangu. Nikafurahia sana. At times unaweza ona msichana kwa baa anauza bia, ukamhukumu. Unafanya vibaya. Tamani kujua ni nini kimempeleka baa kuuza bia. Maana ipo sababu. Anaweza kuwa pale kwa baa lakini si muhalifu. Moyo wake ni mzuri, amekosa otherwise. Jane Watere nilipompenda, ako na history na ako na background yake, lakini huyo Jane mnayeniambia alikuwa kwa street for 7 years, alikufa. True. So anawezaje maiti kuamuka aingie benki avunje na aibe? Maiti inaweza amuka? Maiti haiwezi amuka. Maiti ikisha kufa inazikwa. Kwa hivyo Jane wa past ya Koinange Street na hizo mambo zote alikufa. Alitolewa mochari na akapelekwa kaburini. Hayupo. Niliyompata mimi is a woman mwenye colluded with the Holy Spirit. Mcha Mungu anayetembea katika upya wa Kristo. Shukuru Mungu kwa sababu aliponikubali. Nami nilikuwa na posti zangu pia. Tukakaa chini kwa meza. Tukaanza sasa kuambiana, wewe niambie pasti yako. Na wewe niambie pasti yako. Kamwambia mimi sikuwa mtu mzuri, mimi nilikuwa jambazi. Mimi nilikuwa polisi wa mtaani.
Apostle. Mimi Apostle. By the way, nimezaliwa Mombasa. South Coast, Kwale County. Apostle huyu kwanza hakupata masomo. Nilifika darasa la pili. Kwa kisomo cha sasa wanasema ni PP what? PP2. P2. Mimi nilifika hiyo P2 sasa, PP2 hiyo. I thank God because Mungu amenisaidia. Hata nilikuwa mdogo nilikuwa naona vile mapolisi tu video tunaktiwa, naonaga nasikia vizuri, napenda kuwa polisi. Na nikapenda kuwa polisi. Hiyo ilichangia sana mimi niwe polisi bandia wa mtaani. Uliendaje hapo kukuwa polisi bandia? Ulitoa wapi uniform, ulitoa wapi? Mimi nilikuwa na act kama private security official. Sikuwa navaa uniform, niko na pingu na radio call. Uko na hizo vitu zote? Yes, lakini sikuwa na uniform na ya CID, navaa suti yangu vizuri. Sijaanza leo kuwa pastor ndio nivae suti. Suti nilianza wakati wa kitambo sana. So polisi bandia unafanya kazi gani? Watu wanakuamini? Na mimi nilimaliza masomo nikagraduate class 2 1989. Katoka class 2 na kakabutura kangu wa kupasuka huku nyuma, nikaingia mtaani. Nikaanza kuuza mihadarati, bangi kule beach. Unajua Mombasa unaenda beach, so mimi beach boy. Nabeba kabagi na ka uniform na kabutura kangu na slippers. Mimi na vibeba vitabu zangu 2. Ni mwanafunzi yako kwa gari, lakini si mwanafunzi anaenda kuuza bangi beach. Mwishowe nikashikwa, kapelekwa ndani, kanyang'anywa hela zangu, kanyang'anywa mihadarati. Lakini nikishikwa na polisi sishtuki, nasikia vizuri, nasoma venye wanaharasi mtu. Nasema mimi siku moja hii kazi nitaifanya. Ikafika mwisho hayo, nikaachana nayo, nikaona sasa nimepata kukomaa kidogo, wacha niwe mimi sasa polisi bandia wa mtaani. And nilikuwa naifanya leo nikiwa Mtwapa, kesho niko Diani, kesho kutwa niko Msambweni, kesho kutwa ngine niko Mkilifi, kesho kutwa ngine niko Malindi. Sifanyi mahali pamoja ndio watu wasinimark na wasinijue. So nikaishi hivyo, kaisha hayo maisha, ikawa mazito kwangu sana. Upolisi wangu bandia uliisha ile siku nilishika polisi wa ukweli. Wow. Maana nilikuwa naingia kwa street, nashika wale wasichana wa club usiku, wale wa street, nashika wasichana na wapeleka na waitisha pesa niwaachilie. Sisi niko na pigo na radio call. Kitu cha kwanza, ujasiri ni silaha. Ukiwa na ujasiri unaweza ingia mahali popote na ukafanya vitu kalikali kwa sababu ya confidence. So nilikuwa nashika watu, vijana wa mtaani wakipita na kiwashuku wako na bangi. Kwa kitu cha kwanza nilikuwa na sense vitu. Unaweza pita kama wewe ni mtu mbaya akakwambia njoo hapa. Na nimekushika. Na kweli nikikupiga sachi nitakutokwa na bangi ama nikutokwa na kisu ama wembe. Wembe ni wa nini? Unajua hata wembe zamani nitembea nayo ilikuwa ni hatia. Yeah. Kwa hivyo nilikuwa nashika vijana sana mtaani. Siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Kwa hivyo kwangu ilifika siku ya miti yote kufanya nini? Kuteleza, kwa sababu nilivaa suti vizuri. And nikatoka, nikaona bwana mmoja ameegeza gari lake kwa barabara. Nikamuuliza, wewe kwa nini umeegeza gari hapa kwa makosa namna hii? Kaniuliza, ni tatizo kidogo ninalo lakini samahani. Nikamwambia hapana, umeshikwa. Basi niambie. Nikamharasi sana, maana nilikuwa napenda kuharasi. Mimi kitu kilifanya nipende polisi, hata juzi niliacha kupenda hiyo kitu after kuwa sasa nimekuwa pastor. Nilikuwa nasema mimi hata nikiitwa polisi leo niajiriwe, mimi nitaingia polisi. Napenda, yani nilipenda ule kuharasi watu. Naingia mahali na bumburusha watu hapo kila mtu chini. Hiyo kitu napenda sana. Yani naingia na hiyo kitu ilikuwa imenifanya nipende kuwa polisi. And kwa sababu haikufanikiwa, basi ule bwana nikamharasi pale, kaniambia samahani ndugu, sikatai umenishika. Nilikuwa nimevaa tu kinyasa kwa gari. Na ndio nijue makosa yangu, unaweza tuniambia kwa roho safi, badala ya kunitolea pingu na kunifunga pingu, nipeleke kituoni kwa utaratibu, lakini kwanza niambie kosa langu lipi. Ambao nifundisha kazi wewe. Harakati ya kubishana, ule bwana aliniambia, okay, ninaomba tu basi, sijakataa unifunge hata pingu. Naomba unipe stakabadhi ya kuonyesha you are a policeman. Kwisha. Kulikuwa saa 9 mchana, kuligeuka nikaona ni kama kumekuwa yellow. Siku giza kwa sababu ya kushtuka. Raia nao wakakuja, wewe vipi kaka braza, si umpatie hizo stakabadhi kama ni polisi wa kweli ama bwana muongo huyu nini? So siwezi toroka, nikitoroka mob ndio hiyo. Na ni sasa unataka uone mtu ni official kama vile niko sasa hivi na suti na radio call na pingu, alafu natoroka.
yani huwezi elewa huyo mtu anaweza kuwa na bunduki kwa gari akakupiga miguu nini ama kuue. Mimi nikatulia. Dakika kidogo alipiga simu. Alipopiga simu polisi walikuja. Wa ukweli. Huyu jamaa alikuwa mwanajeshi. Sasa bwana amenishika na mwisho stakabadhi hana. Ako na pingu na radio call. Mimi kitu ilifanyika, nilifungwa, nikakuwa buti, nikafungwa macho, nikapelekwa. Hapo ndio polisi wangu bandia uliishia. So 2022 tumeanza kupambana sasa kabisa na uchumba, tunatafutana tukutane. Nataka ufikirie umedate mtu for 2 years hujaimuona. Unasikia kuna hamaki ya kumjua. Mimi naangalia picha kwa sababu ndoto yangu napenda msichana mrefu. Hivyo nikaona picha na sasa msichana huyu si anikubali tu. Anikubali. Na mimi nawe akanifuatilia, kumbe ananichokora kwa wali yangu. Sijasema nimeoa, kwa wali yangu ananichokora, haoni nimeposti madem, anashinda jamani mkubali ama nini kimoyo moyo, lakini finally aliponikubali nikasema basi hapo ndipo. Nini ilifanya umkubali? Kilifanya nimkubali kwa sababu aliniambia tutafanya tendo la ndoa mpaka tuoane. Wow. It's true. Yeah. Akaniambia nitakuvuta kugojea because wewe ndio mke wangu, nina haraka ya nini? Na hiyo mali itakuwa yangu hata kwa ndoa. So akasema nitakugojea mpaka nikubalishe pete. Ndio tutakubali kufanya hiyo kitendo. Na tukagojeana miaka 2 mpaka tukaoana. Yeah. Mtu ambaye anawatazama saizi na angependa kusupport hii ministry atawapata vipi? Kuna phone number, kuna email address? All right. Thank you very much. Sisi tuko pale Kariobangi. Right opposite Equity Bank. Na huduma inajiita Remnant Family Church together with my wife. Yeah. Na watoto wetu ambao Mungu ametupea washirika wetu. Yes. Tuko na namba ya simu napatikana, tutaziachilia hapo chini ya kioo chako unapotazama. 0796 882771. Tarudia 0796 882771. Na kuna namba ya pili inapita hapo 0721 651 407. Hizo ni namba ambazo ukipiga utatupata sisi wenyewe, si ile upitie hapo kwa secretary uambiwe shida yako ni gani, panda mbegu ama fanya nini. Hakuna panda mbegu, utatupata sisi wenyewe, na ukiwa na support yako uko nayo kabisa itatufikia na utashukuru. Amen. Thank you. Tunashukuru sana kwa muda wenu. Amen. Mlikuwa na shughuli nyingi sana leo, lakini bado mlitafuta nafasi mkasema lazima mje. Nashukuru kwa hayo. Thank you. Nawatakia kila laheri. And we hope tutasikia more progress. Mmejenga hiyo children's home, mmejenga even bigger branches all over Kenya. Yes. Tunashukuru sana that tumetumia your past to build a brighter future even for people who look up to you. Yeah. To you Tuko family, you have had such a powerful story from this lovely couple. Are you there and you would want to support them in their ministry and see them achieve their dream and help people who look up to them? Please reach out through the number that we shall put on the pinned comment and support them. We shall be so grateful as always when you support our guests and help them achieve their dreams. Thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawera. Keep it Tuko.